Aje. Unaweza tu ingia kwa email nakonga tu email hapo hivyo. Namba nilikuwa nimekanga namba. Wasi wakaanza kunisumbua sana. Na wataki silali watu hata wengine mpaka wananipigia saa 9 usiku manze. Na ni madem. Manze Uko na mtu. Kwanza mademu nataka kwanza niwapatie stethoscope nikadunga. Gani? Nataka niwapatie stethoscope nikadunga. Sasa venye iko. Get ready. Yes, hello. KQ. KQ mko mnanipigia simu. Kwani mlikuwa mtakaje na mimi haki jamani? Si niwaambia mimi, kwani mlikuwa mnataka moyo ngapi? Si niwapatia moyo 10 jana. Jana niwapatia moyo 10. Kwani leo mlikuwa mnataka niwapatie moyo ngapi? Criminal offensive side eye. Leo mnataka moyo moja leo. Moyo wa mtu moja. So familia yangu mtachana nayo kabisa. Nini? Nini? Tunataka nini moyo? Si nataka Tunataka nini mtu moja? Wewe. Nimetisha moyo moja. Unaona mimi nakaa mtu akupeana roho yangu. Si mambo na roho. Mimi niko kwa simu. Mbona unanishanikia kwa simu? Mimi niko kwa simu. Na mbona unakuja kuongelea pale nafanya kazi? Mbona unakuja kuongelea pale nafanya? Mimi kwa tunajuana. Wewe unanijua? Mimi ni watu wa devil worship. Mimi si mtu wa devil worship. Mimi kwa roho yangu. Wewe unanijua wewe? Tunajuana. Mimi unanijua mimi. Mimi sikujua na mbona mimi kwani mimi kuna shida nikisimama hapa? Unakuja kuongelea karibu na mimi, si ndio? Bosi, Mimi ndio watu wanauza watu, si ndio? Unauza watu, si ndio hiki hivi? Hapana, sasa mimi na moyo wangu unatakia mimi. Mimi sijasema mimi sitaki story zako za moyo wako. Hata unanikosea heshima pia. Ati kwa nini wewe yote mimi niongea na mimi hapa niko barabara. Ni pavement road. Mbona unasema nini? Mbona unaongelea moyo ukikuja karibu na mimi? Kwani wewe uko na moyo? Niko nayo. Sasa mimi niko na moyo. Unataka kuiuza, unadhani hatuwajui nyinyi watu wa devotion? Mimi siwezi kuuza moyo wako. Toka hapa. Toka hapa. Acha basi. Unajua hapa unajua naongea na nani wewe kwanza? Unajua hujui. Ameniandika hapa. Nani amekuandika? Bosi wangu. Nataka kujua ufanye nini? Bosi wangu ameniandika. Ati ni bosi wako amekuandika? Ninyi ndio watu mnataka kutoa tu sacrifice. Si ndio? Wewe kwanza hata una uniform. Wewe ni polisi wapi? Wewe ni soja wapi na una uniform? Mbona umevaa jeans siku ya kazi? Hapana, leo ni Sunday. Kwani Sunday ndio watu wazivangi uniform? Sawa, wacha nimalize hizi. Dakika moja tu. Mimi unajua sawa. Unajua unijui vizuri wewe. Unajua mimi tujui. KQ. Mnasemaje moyo moja alafu hii mambo iishe, si ndio? So ni mwache hii bomba mara moja. Why are you running? Moja. Jesus. God have mercy upon us. Moja. Welcome back to this beautiful and amazing YouTube channel, and we are in Kenya National Theatre, mji wa wasanii. Na ukituangalia hapa, najua wengi wamemfahamu, wachache ndio maybe hawajamfahamu. Sasa nataka ajiintroduce kwa wenye hawamfahamu, na sijui kama umfahamu, kama uko hii nchini ama umenunua simu hivi karibuni, lakini wacheni ni muintroduce. Ni aje kakangu? Salama sana. Kofiti? Kofiti Wacha tujifanye sija kuona, lakini tulikuwa na wewe. Nione tulikuwa na wewe. Nisalimie tu pia. Unajua wajuka tulikuwa na wewe. Oh, by the way, wasione ni madharau. Iko fiti. Sasa tuambie unaitwaje? Kwa majina naitwa Jobu. Jobu Makini sasa hapo. Hapana, wajua mtu atashindwa. Huyu jamaa na mimi ndio huyu ndio jamaa wa mabomu. Kwani nimechange jina ama ni namna gani? Jina cha change unaweza niita Karada na Jobu ama Jobu Makini, zote ni zangu bana. Na kwa YouTube, kwa TikTok unajiitaje? Karada na Jobu. Wakisearch hivyo watapata hivyo. Karada obvious. Hata kusearch. Ukiandika tu ni hivyo. Hivyo tu inajileta tu yenyewe. Haitajileta gari pale Mercedes. Hapana, ndio si ya gari. KAA. KAA. KAA ni ka. Oh. Sawa.
Sawa, sasa tuko hapa hivi Kenya National Theatre na nimefurahia sana, ndio mara yetu ya kwanza kupatana naye na amenipa fursa ya kumhoji kidogo. Sasa nataka tufanye interview tu kidogo ya tumjue. Unajua wengi wanamfahamu pale kwenye TikTok, anakuanga mfani, anafanyanga hii nini ya kustua watu prank pale hivyo. So nataka tujue alitoka wapi, anafanyanga nini, alafu tuendelee. Kakangu, unaweza tuambia beside content creation, what else, nini umekuwa ukifanya? Behind content creation, mimi ni mwana biashara. Yeah, I'm a business person. Okay. Napiganishanga 1 2 3. 1 2 3 ni gani? Mimi na niko nauzanga nini? Nauzanga ma thrift, nauzanga ma thrift. Oh. Nauzanga thrift. Okay. Umetokea maeneo gani hivi? Mimi? Kwenye nimetokea haijalishi, lakini mali naishi inajalisha. Kwani unaishi Runda, Karen, Kirereshwa? Naishi Ngong Road. Ngong Road. Hapa tu Ngong Road, si mbali. Mbona hujataka kuambia watu maybe ulitoka Mathera, umeprogress hivi? Unajua pia mahali umetoka inaweza kuwa ina encourage mtu. Mahali nimetoka? Nimetoka mbali jo. Mahali nimetoka na bado sijafika, si unaona? Na mahali naenda pia ni mbali. Ni mbali manze. Kila hatua dua. Okay. Yeah. So kila siku kila hatua dua. For now niko wapi? Niko Ngong Road. Huko ndio tunakulia nini? Mzizi. Huko ndio tunakulia Mzizi. Ngong Road bana. Tukifanya shughuli zingine huko 1 to 1 tu. Okay. Kama kuuza thrifts. Hapa kule tu. Na mambo mengi? Na mambo mingi bana, mambo mingi ambayo kwa mtandao manzi. So ukienda kuangalia Instagram yangu manzi unapata mambo tunafanyanga ni mingi. Ni mingi. Mambo makubwa. Mambo makubwa sana. Okay. So turudi pale hivyo kwenye usanii. Unaweza tuambia content creation ilianzia lini na bado who inspired you to start content creation? Content creation ilianzia I started like 2019. Okay. 2019 ndio nilianza content creation. Hapo ndio nilikuwa nafanyanga sana. Alafu Gengetron nikakuja nikakuwa after Gengetron nikakuwa msanii. So mwaka gani hiyo sasa? Ilikuwa 2019. Ilikuwa 2020 sasa before corona, unaona? Yeah. Before corona sasa hapo nikakuwa msanii mbaya sana, nikaanza kuimba. Nikaona ngoma mingi ziko YouTube bana. Alafu sasa usanii nikaweka kando bana. Kikakuramba. Haikunilamba manze, niliona. Usanii nilikuwa nafanya ile yani naifanya tu yani. Ka passion. Si passion bana, so tunaweza semaje? Mimi ninatamani tu kufanya muziki. Unajua kuna ile kitu ya kutamani kufanya muziki. Naam. Nilikuwa na muziki inaweza kuwa poa kwangu. Unajua nilikuwa naimba cover songs za wasee. Okay. So nikimba cover songs unasemaje? Sasa mimi naweza toa muziki yako. Muziki yangu. Sasa nikatoa muziki yangu manze. Nikatoa ngoma yangu manze nitango script hapa iko hapo YouTube bana, iko script hapa. Hata sasa ukienda ucheck kiendo angalia Jobu Makenzi ama Karada na Jobu. Ukienda angalia hapo hivyo manze. Hata nimeipini iko tu hapo hivyo. Hebu turapie kiasi. Uko serious? Naam. Umesema ni cover. Haya, tumekam na Magan Q script hapa, script hapa na vile unaniwanda script pina. Hiyo ngoma iko hivyo. Sasa ndio umalize hiyo ngoma nyingine manzi venye. Waende wa watch pale. Hiyo ngoma iko hivyo, hiyo ndio script hapa. Okay. Tuendelee, tulikuwa tunaongelea journey yako ya content creation. Sasa tuko 2021. Bado hata unajua bado tunaendelea 2021. Nikakuja nikatulia kwanza after corona kukaa mdo manze, unaona? Shughuli zikafungwa mahali tulikuwa tunapiga shughuli. Shughuli manze zikafungwa. After kufungwa manze sasa ikabidi niingilie hustle. Kapiga hustle mbaya sana. Bado naendelea kupiga tu hustle hadi wa leo manze. Mboka siwezi achilia. Content creation bado ndio inatukalisha Kanairo. Lakini bado sana bado tunaipiga bana. Pale kwa TikTok nimeona uko na watu wengi sana. Hebu tuambie kulienda aje numbers zikakuwa hivyo juu si watu wengi sana. Okay, unaweza ona mtu wako na like 1 million following but views wako limited. Wewe naona views wako sometimes hata wanakuwa wengi kushinda nini following.
following. Yeah. Inakuanga hivyo tu. Mimi unajua Wakenya walishanikubali. So Wakenya kunikubali manze mimi nikamwona wacha tu nipigange shughuli bana. So mimi daily manze, bidila tunamkanga nikijuanga manze niko na mafans wangu pale mtaani bana. Ambao wananitegemea, ambao wanasemanga daily manze lazima afanye nini? Lazima manze tuingie kwa channel ya mse alafu tuangalie kitu amepost. So kila siku lazima nijitume manze. Kila siku na kuanga tu hapo hivyo lazima tu niwapostie kitu manze. So kila siku na post kitu, ukiangalia YouTube yangu, Instagram, TikTok zote manze. Tunaposting hapo hivyo, tunaposting kila kitu manze hapo. So juu ya fame yenye uko nayo, ukitembea pale hivyo mafans huwa wanakupokea aje mkipatana nao person to person? Ama fans huwa wanaenjoy mbaya sana. Mimi personally manze naona huwa napokea mafans kwa ina warmly hard. Mimi manze kwanza ukinijuanga tu kwa Kanairo lazima nikugotee bana. Alafu wasi kwanza uniogopa kwanza. Alafu msee anakuja na comment anasemaje? Leo nilikuwa na tao bana. Watu wanakuja na text wananiambia leo nilikuwa na tao bana. Leo nilifanya nini? Leo karibu nikairada na wewe nilikuona mahali. So mimi nawaambia msee wenye kama ulikuwa hapo manze na ulikarada na mimi kama uliniona tu Kanairo manze usiogope, wewe come through manze niambie nisalimie tu, yani si ulangi watu bana, unaona? Salimia na wanyona salimianga means big up to yourself kila mse pale hivyo. Na hiyo support manze endelee manze, na walombo tofu sana mafans wa miala bana, penye tu mko manze much love hiyo endelee manze, hiyo kurepost muendelee kurepost, hiyo kulike muendelee kulike, kucomment na pia muendelee kusave hizo video, alafu mko mnashare na familia yenu bana, unaona? Mko mnajibamba manze, let's make Kenyan happy. Jobu Makinsa kwa hapa Vikanda na Jobu wako hapa manze, anasema let's make Kenyan happy. Una save hiyo video after kuiwatch unaisave na unaweka kwa simu, unaweka kwa status yako manze, una make sure Wakenya wako happy manze, tuendeleze happiness manze. Alafu mimi sitaki hata malipo mingi. Ukifanya tu hivyo ushanilipa. Ukichukua tu video yangu usave, urepost, ushanilipa. Yani sitaki, niko tu sawa manze, mimi am fully hearted manze, unaona? Shatosha kabisa. Okay, tukimalizia hiyo content yenye unafanya nimeona ni kuna vile unaweza fanya mtu azilai ama okay, ushaifanya content huyo mtu mwenye umestua tunataka kumlipua kitu mbaya kamuhapenia? Kuna mwingine alifanya nini? Alifaint, alikuwa na kifafa. Akafanya nini? Aliitwa Deno, by the big out to Deno penye huko manze, big shout out to you. Alikuwa anaitwa Deno. Manze alikuwa na kifafa, alifaint. So ikabidi tuanza kumpepetea hapo hivyo kidogo. Akatuambia anakuwa na ugonjwa. Lakini tumetafuta Deno, tulimtafuta tukafanya nini? Tukaongea na yeye. Mambo ikakuwa sawa tu. Deno mimi penye nakwambia penye huko manze. Tulipeleka hosi bana. Tulipeleka hosi kila kitu kwa sawa. Mimi nakwambia Deno penye huko manze. Be safe manze, unaona? Be safe, alafu na kama kuna wase mse ni mkonjo huyo. So tulimshughulikia kitu mbaya happen kwake, tulimshughulikia but ni sawa, mambo yote ilikuwa sawa eventually. Wow. So nimeshukuru sana kwa kufanya interview na wewe, na unafanya kazi mzuri. I'm one of your fan. Hata venye tumepatana na wewe nimekuambia, na uendelee vivyo hivyo, endelea kufanya content juu usipojituma tutatumwa. Usipojituma manze utatumwa manze. So lazima ujitume manze. Mimi najuanga lazima nijitume manze. Juu sasa nisipojituma manze. Mimi si ule mse mwenye atindapigia mokoro, unaona? Sasa ushakuwa miaka imesonga. Naambia mokoro, namwambia hapana, mimi sio mse. Mimi ule mse wako jituma ndio niekele lishe kwa meza bana, unaona? Daily niko hapo naelekelea lishe kwa meza manze. Peana nini handle zako, na mtu akitaka influencia kitu kwa brand ambassador au atakupata aje? Ni email ama namba ama aje? Unaweza tu ingia kwa email na konga tu email hapo hivyo. Namba nilikuwa nimekanga namba. Wasio kaanza kunisumbua sana. Na wataki silali watu wengine mpaka wananipigia saa 9 usiku manze. Na ni madem manze, uko na mtu kwanza madem nataka kwanza niwapate stethoscope nikadunga. Gani? Wanataka niwapate stethoscope nikadunga. Sasa wenye iko namba nikatoa hapo. Nikatoanga hapo, si ndio? Juu sasa ikabidi saa nimeka email hapo hivyo. So ukitaka kunireach mwanzo ningekuwa email yangu. Kama wewe ni influencer manze, kama kuna mali jina yangu iko presented manze kwa meza. So mimi naweza sema usikope kunireach out bana, unaona? Bei ni friendly bana, bei ni friendly, bei ni
si ya juu, unaona? Baby ni mkulima wa kawaida. Be ni mkulima wa kawaida. Yeah. So unaingia hapo hivyo unaniambia venye unadai. Tunachapia na watu. Totoa bei hatuwezi kosana. Bei hatuwezi kosana bana. Unaingia hapo hivyo inaitwa jobumakins@gmail.com. Nitawaandikia hapo chini. makins@gmail.com. Na pia unaweza ni DM Instagram na usini DM Facebook. Instagram. DM Instagram ndio inazoona haraka. Juu Facebook Facebook siwezi ona sana. Ukuangi active? Na kuanga active Facebook. Even a big shout out to my 60k followers Facebook. Big shout out to you. But sikuangi is like hizo messages za Facebook zinakuwa mingi sana. Unajua kama ni business message itakuwa ngumu sana kufanya nini? Kujibu. Juu watu wa Facebook wanajitumanga sana. Watu wa Facebook wanapenda sana kusalimia mtu. Hata ndiko na the most watu wengi Kenya, si ndio? Watu wa Facebook wanapenda sana watu wangu mazi. Si ati message zetu naziona. Much love kwenye watu wangu wa Facebook Unaona? But naweza sema hivi kama ni business watu wangu naonanga sana mkinisalimia mkiniambia nafanya kazi poa mnaniambia ni wa tag next video nini naonanga zote manzi time yenu itafika manzi unaona time yenu itafika nitawaita pia nitawaita kwa video kwanza nikiangalia uko potential nitakuita manzi come through manzi na wacheki na walombo tofu sana watu wangu wa Facebook Instagram watu wangu wa TikTok wote na walombo tofu IG na model manzi na subscribe my YouTube channel by the way naitwa Jobu Makins ama Karada na Jobu manze. Hapo hivyo ukiingia tu hapo YouTube manze, make sure una subscribe manze, daily manze. Email ni jobumakins@gmail.com uniite. Beni friendly tutakosana. Swali ya mwisho kabisa. Aongelesha vijana pale ambao wanakutazama, do you know you are a mirror to the society right now? So because your video are so positive according to me, so naweza taka uongeleshe pale vijana ambao wanafikiria kuingia wizi, wengine content wamejaribu miaka. Wewe umesema ulianza content creation 2019, around 6 years. Ongelesha vijana pale ambao wamejaribu imewashinda, wanataka ku give up, na wenye wanafanya mambo mabaya waongeleshe warudi back to the line. Naweza kuambia hivi manze, lakini si lazima kila msee akue msanii pia. Unaona? Si lazima uwe msanii manze. Sometimes ukiona hakuna mtu atatuwatch. Si lazima kila msee manze akue msanii, si ndio? Mimi naweza sema hivi kila mtu ingia mboka manze. Sangamka, usijali ati msanii anakuonaje. Ingia hata mjei bana, piga mjei. Usijali ati wewe ni msanii. Ati unapiga mjei ati wase wanakuona. Piga ati watu wamelelewa hii mtaa, utaingia kazi ya uchafu ati watu wanaona mimi nafanya mambo za uchafu huko, mimi labda naokota matako hapo nje. Piga hiyo shughuli, mimi nakwambia piga hiyo shughuli. Hawase wenye watu unasema watakuangalia ukikufa. Manze unaona hakuna kitu atakusaidia. Acha nikwambie piga shughuli. Na usanii pia isikulimit. Tunaona usanii isikulimit tufanye kitu yoyote. Wewe ingia kandarasi, fanya kandarasi yako. Hata kama ni mjei, ingia mjei. Vaa gambut, vaa overall, enda mjengo upige, enda uchukue kokoto ulime. Unaona? Enda ulime hata kitu usikudia kulima, enda ulime. Fanya kazi, useme tu wewe ni msanii. Alafu kazi si moja, kazi ni mingi manze. Ingia fanya kazi mingi. Kazi ni mingi huku manze. Hata ingia kwa website, kuna makazi, si lazima hata uende Katari. Ingia tu Kenya. Jitume kwa Kinara, mwambie Kinara, Kinara mimi naweza kuwa nakulimia hapa nje garden yako naweza kuwa nakutengenezea alafu kuna nikanja. Kinara pia naweza kuambia ni aje. Ingia mboka. Hata ukipata hiyo punch iko sawa. Hata 500 manze usiache. Mimi naweza kuambia sasa hii penye iko manze youthman sisi ndio kujituma. Wacha si ndio kesho, si ndio ati wa kesho, si ndio nini leaders of tomorrow, si ni leaders wa leo manze, tujitume leo. Vile inafaa manze. Youthman always be positive manze. Always be positive. Na weke saja mbele. God ndio kila kitu. Ukika God mbele manze kila kitu kitakuwa best manze. Jesus Christ is the key to everything. Manze unaona. Kwa mimi kama Mkristo. Kwako wewe kama Muislamu pia Allah pia. Alhamdulillah eka Allah mbele manze. Mambo yote itakuwa best. Eka saja, eka creator mbele. Kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana. So guys, amesema handle zake, amesema email, nimewaambia nitawekea pale hivyo. So kama uko na swali lolote lakini sana linahusiana na business, amesema Facebook don't DM him. Ingia pale hivyo kwenye Instagram account yake, amesema handle zake, email iko hapo. Email ama IG.
pale hivyo, hapo ndiye atakupea namba yake akiona uko serious. So reach out, he's a friendly, na I can promise you hawezi walipisha pesa mingi because nishaimpe kazi fulani na amenifanyia na hela kidogo. So hapa hivi ukiangalia niko na shirt ambayo imeandikwa, t-shirt ambayo imeandikwa Dan TV Official. So kama unataka kuprintiwa pale hivyo, bado niko na email pale hivyo, ni DM pia mimi, alafu itakufikia pale, tuta negotiate the price. So thank you very much and I will meet you to the next one. Boom.